Mama. Yes, niko poa sana. Habari leo? Mzuri. Kwa shule fanya kama kawaida. Kama kawaida? Eh. Ikaushe, si ndio? Eh, ukaushe na uharakishe kidogo. Leo si ya mtoto? Ah, leo ni yangu. Kwanza unaweka chini. Niweke chini? Eh. Sawa. Watoto unajua he, saa zingine unaweka ile kali ndio wasikule. Ni wasikule? Kwa nini baba yako kutuma pesa? Eh, hao walishakula nikiwaangalia. Hey. Sasa mimi pia nakula yangu peke yangu. Wewe? Sawa. Acha ikauke tu dakika kidogo. Na kwani jana ulienda church? Mbona? Wewe kile umeokoka? Nimeokoka. Wewe kila siku si unakwanga zile za kwanangu ni pastor, aligraduate kufanya nini? Hivi basta ni jina, wea acha hizo. Lakini lazima nilikama example. Example, lakini kindani iwe si. Ah, kindani kime nijia tu vizuri. Wanaani, leo tu. Asi leo, kwa zia jana. Wano nye jana huku kuja kunua huku. Nini kutu sawa, kutu sawa. Upata Yesu msazimu. Ah, lakini just have one life. Unafaa kuenjoy. Wewe itabidi upate Yesu wachane na bwana za watu. Yesu. Wewe hapo na umeanza kuongea ndio sasa itabidi wachane na bwana. Tulia, tulia. Si kuna yule mama alikusimamisha pale nje akikuuliza kuhusu. Kwanza huyo wako next. Ongea tu hivyo. Bwana wangu. Eh, Yesu. Pastor. Huyo pastor ni jitu siku hizi tunatengeneza nao dog. My husband, my everything, always. Unam trust? Vizuri sana. Unajua niko na namba yake? Nitupa namba yake. Mimi huwa nakuhubiria na kuambia kwa simu. Kwa simu? Yeye ni shtui na yeye uweze niharibia ndoa mimi. Okay. Mimi ni kisho baridi. Hizo? Anyway, hebu tuache hiyo sasa. Hiyo ndaye Abu ndio. Akuna ndio mama, acha nikuwekee chips. Imekauka? Hapana, si inakauka ndio mama nimekuwekea ikauka. Ah. Au kuna haraka sana nitoa. Wewe niko na haraka. Nitoa. Ah, lakini acha ikauke vizuri kidogo. Nikuje kwa hii at least kwa tai kwa nini? Ah, please kwa nini? Unje kwa nini? Hey, nataka nitakuja kuona yeye yote ndio bwana wenyewe. Ah, wewe kwa nini tu peke yangu? Wewe weka tu. Kulia peke yako ama unanyemelea bwana wako? Hapana, nimesema inafaa niache nitafute bwana nitafute na mabwana wenyewe. Hao lakini maisha siku hizi heri uta ameka kama uja kula bwana wenyewe. Hebu angalia kama hii kwa sana. Hebu nionje moja. Weka hii. Tuhu. Naika chili kuna? Sini kupenda kwako mama, si chili kwako naona. Ai, na wewe pia na stories zako. Ah, wewe niweke chili. Kwani lazima niguse kila kitu hapa alafu weke tu. Kwani si hata unajiwekeanga chili? Lazima ni haraka tu kidogo, haraka tu kidogo. Acha niko. Nikana customers, bali hata chili lazima weke. Na uweke yote ukiache hata moja. Wewe unajua bei ya waru saa hii? Saa hii tunalipa. Ah, kwanza acha ni deni niache. Hapa si nyandarua. Sawa. Tomato sauce utaki? Ah, eka hii. Mama nijieke. Unaomba hapa. Mama nijieke. Nipe toothpick. Mimi. Si kama kawaida. Si jioni tu nani? Kwani wewe ulipanga kila siku ni deni deni? Acha hizo. Yaani wewe kuna siku umewahi leta pesa. Acha hizo. Hakuna siku umewahi kuja na pesa ununue kitu cash. Ah, tulia acha hizo. Kwani bwana za watu hakupeangi pesa? Tunakula na tunakula hapo. Few hours later. Sasa, poa sana. Smoking iko? Smoking. Mebaki moja. Hiyo moja tu. Mm. Tunje mshe. That's Bob. Eh, hiyo moja tu. Ni huo mko moto? Eh. Sawa. Na unaenda wapi? Si nimetoka tu kwa sasa hivi bana. Ah? Aduka badilisha nguo. Nilikuwa hivi kutoka asubuhi. Kama asubuhi na umetoka hapa saa 2 minutes ago. I mean mimi wazini. Ah, si mimi nilikuwa nje kutoka asubuhi. Nimetoka kwa nyumba sasa hivi. Ah. Kweli? Kwani mimi ni ghost? Wewe ni ghost? Hapana. Mm.
Sindi hii nimekuwekea? Ndio nimetoka sahi. Kwa nyumba? Kwani mwenye alikuja hapa alikuwa nani? Kuna mwenye amekuja hapa? Si ni wewe? Mimi. Si mimi, mimi. Mimi kutoka asubuhi nimeshinda tu kwa nyumba, hata nimetoka tu sahi, nilikuwa na haja. Ndio nimesema nikakulikuja chukue nichukue kimoki. Leta pesa. Unasema ni gati? Betty Bob. Glasi ya asubuhi. Ya asubuhi. Ya asubuhi usione mimi mjinga. Leta ya asubuhi. Ya sahi, ya chipo iko hapo. Wewe ni kama Kwani princess hadi mnafurana, ebu nipate pesa ya chips. Ulikuja kuchukua chips ya sisi. Mimi, kama nakupa namba yake umpigie, si mimi. Namba ya nani? Ya sister wangu. Kwani mimi nakaa customer care nipigie watu nikidai deni. Tulia, acha nikulipe hiyo pesa na simu. Yeye yenye alichukua sangapi? Alichukua mali wewe ulichukua pesa. Si mimi. Ulichukua ni tu hivyo. Labda siku moja utatuona. Unaniibia daytime. Hausiki? Si mimi. Ebu nipatie pesa mama. Pesa ngapi? Nilichukua chips ya 100. Ya 100. Ndio ile pei bili. Jina inatokea. Ine limeleta gani wewe? Imeleta gani? Hello, hello. Madam, ebu lipa pesa alafu nionyeshe message nione. Uwezi niibia mimi si mjinga. Unakuja kuchukua chips asubuhi alafu unasema wewe unachukua chips. Lazima nitakwambia na mimi unikome kabisa. Mimi sipendi mjinga, usiniletee ujinga. Unaenda unabadilisha nguo alafu unakuja hapa kwa sister. Hiyo message. Nimekuja. Paka ni confirm na simu yangu. Na usiwahi ibia mtu tena. Si, mimi hata siku moja tutakuja hapa utaelewa. Ni twin sister. Si siku moja, endeni mkuje hapa saa hii nione. Sawa, nakuja. Kwa nini ndani ngumu? Na usiniongeleshe iwe na madharau madam. Na usiniongeleshe watu vizuri next time. So utadu. Tutapigana vita. Do your worst. Mwizi. Hey, tunakuja hapa ananiibia na kufikia mimi sina akili. Akule chips asubuhi abadilishe nguo alafu nakuja hapa na that bob ya smoky. Nafikiria mimi natoa wapi? Asiniletee ujinga na hata hey, mtu asinijaribu.